Karibu tena kwa muda huyu mwingine wa utabiri wa hali hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na televisheni UBC na mimi Makumbodi, mtangazaji wako wa hali hewa leo. Kama tunataka kupata ripota kutoka sehemu za nchi yetu ya jua kuchomoza pamoja na mayungu na vumbi kuonekana sehemu za ile kuzunga za Victoria, tunataka kupata ripota zenyewe za mvua kwenye na kunyesha sehemu za nchi yetu kama ile Tololo, Aluwa, Guru pamoja na Entebbe. Hali la vipimo kutoka sehemu za Tololo ilikuwa ya 11.5, sehemu za Aluwa ilikuwa ya 1.2, lakini sehemu za Entebbe mvua ilikuwa ya lasha sana. Hebu tuangalie sanamu za satellite ambazo zilipigwa sehemu za nchi yetu muda wa asubuhi. Ilikuwa jua kuchomoza pamoja na mayungu sehemu nyingi za nchi yetu, lakini sehemu kama ile kuzunguza Victoria tikuwa na eneo ya mayungu kuonekana. Ile muda ulasili hali waendea kuwa jua kuchomoza pamoja na mayungu sehemu zote za nchi yetu. Kuangalia mabara Afrika, sinikiza juu za Sentinel zinaendea kuwa ile kusini mwa Afrika kutoka majangwa la Kalahari ile Namibia, na kusema pepo kwa hii pamoja na vumbi kuja kufika sehemu za nchi yetu, na kununua mpunguko wa mvua kunyesha na jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayungu na moja na vumbi kuendelea kuonekana sehemu ile, pamoja kusenda kutoka kwa sehemu za ile bara India, sinoza chini zinaenda kuwa na nguvu na kuvuta pepo pamoja na maji kutoka sehemu za mashariki ya nchi yetu kuja sehemu za ile mashariki la bara Afrika, na mvua kuendelea kupunga sehemu na jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayungu. Hebu tuangalie kesho asubuhi. Itakuwa mvua kunyesha lasha mwasemu za ile kuzunguka pamoja na sehemu za magharibi la nchi yetu. Sehemu nyingine zote itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayungu. Muda wa sita tunaja kuwa na mvua lasha kunyesha sehemu nyingi za nchi yetu, lakini sehemu nyingine kama katikati mwa nchi yetu pamoja na sehemu za ile kuzunguka itakuwa jua kuchomoza pamoja na mayungu, na hila joto kuwa 28 sehemu za mjini Kampala pamoja na sehemu za ile Entebbe. Sehemu kama ile mashariki itakuwa 30 na kuwa 31 sehemu za ile kwenye kala moja. Fuma sehemu za kwenye vizoja Kabale itakuwa jua kuchomoza pamoja na mayungu na joto kuwa 26. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadhaa Afrika. Itakuwa mvua kunyesha pamoja na di sehemu za ile Lagos pamoja na sehemu za ile Bangui na joto kuwa 30 sehemu za ile Bangui. Sehemu nyingine kama Cairo jua inaenda kuchomoza sana na joto kuwa 41. Fuma sehemu za Addis Ababa inaenda kuwa mvua la shasha na joto kuwa 24. Hebu tuangalie miji kadhaa duniani. Ndio kupangalia mvua kunyesha pamoja na di sehemu za ile New Delhi na joto kuwa 40. Sehemu nyingine kama Dubai ndio kuwa jua kuchomoza sana na joto kuwa 37. Ninasema asante. Sitaki kupata mambo mengine kutoka mwa habari la hewa kutoka mwa mamlaka ya kitaifa utabiri wa hewa. Ukaweza kuyapata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho, ubarikiwe wewe.